Many months later. Fundi, semaje ndugu? Nikutokea kanisa fundi. Ah, mimi sasa ndo nimefika. Umefika? Mali yangu inaendelea. Mali gani? Hebu nikumbushe. Nijua uzee, mali gani hiyo exactly? Mimi ndo nilipewa ile kitanda ule mimi. Ile kitanda 5 by 6. Hiyo. Hata ndio namalizia ndugu yangu. Unamalizia? Ndio namalizia. Fanya hivi ndugu yangu. Piga alafu surudi. Nafanya raga, mimi na nani nifike hapa mahali naitwa juu hapa. Mhm. Ila rudi sasa. Piga alafu surudi ndugu yangu, utapata nimaliza. Niaje ndugu? Alafu sasa. Mhm. Nakuja mali yangu. Mali gani hiyo ndugu? Hebu nikumbushe bana. Meza. Okay. Wewe ule mwenye ulikuwa unataka meza? Ndio hata nilikuwa nafanya. Wacha hata nimalizie. Fanya hivi. Piga alafu surudie. Basi saa 10 nitakuwa nimekumbusha. Saa 10 nitakuwa nimemaliza. Sawa. Asante ndugu. 75 years later. Sasa kitanda mimi naendeleaje? Okay. Wewe ndio ule wa kitanda? Mimi ndio wa kitanda. Hata ulikuwa nimeanza. Hata ndio unamalizia. Unaona? Acha nimalizie. Nikumalizia tu. Nilikuwa nimeanza. Jaribu wanamaliza hivi kwa raga nimelala chini sana bwana. Endo rudi. Kumalizia ndugu. Naumia sana bwana. Nalala chini sana. Sawa, namalizia ndugu. Afundi. Ai. Nikujie ile meza yangu. Ni meza. Ai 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 ndugu. Hata ndio nilikuwa namalizia. Ni meza. Bado hujamaliza ndugu. Ndio namalizia, ndio namalizia. Fanya hivi. Enda hivi. Enda rudi. Namalizia ndugu. Sasa hivi. Sasa hivi. Kumalizia tu. 5 minutes. Dakika tano. One eternity later. Kitanda yangu hii. Sasa kwani sasa mimi ndio yeye fundi. Mimi natafuta tena mezangu hata kumaliza jamaliza kwanza. Hebu nimshere. Hello fundi. Kwani ndugu? Wewe ndo natafuta bwana, ulienda wapi bwana? Ya ndugu yangu, sikuzi mimi ni bodyguard wa president. Niache kazi.